Kwa majina, naitwa Josephine Owese. Pia mimi ni mama mkulima. Na sina kazi ile nasema ati nimeajiriwa. Hapana, mimi ni mkulima tu. Na niliamua kuwa mkulima kwa sababu wakati nilikuwa mdogo, nilikuwa na shauriwa na baba yangu. Wakati nilikuja huku niliendelea na ukulima ya mahindi, ya kahawa, maharagwe, ndizi kiasi. Tunalima mimea tofauti tofauti na nimeendelea na ukulima. Wanyama pia tunafuga kama mbuzi, ng'ombe, kondoo na hata kuku pia. Nilipenda mahindi kwa sababu mahindi nikilinganisha na kahawa ni mzuri ndio, lakini nikilinganisha mahindi na kahawa, mahindi unapanda kwa muda mfupi. Kuna mahindi varieties tofauti tofauti, kuna ya short season na kuna ile inachukua pia muda mrefu. Alafu mahindi inatumika na wanadamu, pia inatumika na wanyama. Sasa nikaona uzuri ya mahindi ni kwa sababu itanisaidia kutafuta vitu vingi, nitakula mimi mwenyewe, nitafuga wanyama wangu, na pia hiyo mabaki ya mahindi pia itanisaidia kutengeneza shamba langu. Sasa nikaona heri mahindi. Na pia hiyo mahindi ninaweza kuiuza, nilipie watoto school fees kwa wakati, na nitumie pia kwa mahitaji mengine pia. Changamoto yenye tumekuwa tukipata kwa ukulima ya mahindi, saa zingine hali ya anga ni mvua kukosa kunyesha. Challenge nyingine pia ni magonjwa kwa mahindi. Unapata kuna wadudu wenye wanaonekana kama vile Fall Armyworm ilionekana kwa ghafla. Unapata kama stalk borer ilionekana. Kuna ugonjwa mwingine pia, mahindi inanyauka tu na wadudu wenye wako kwa mchanga. Kama Fall Armyworm ilifika huku 2017 mwezi wa tatu. Na wakati ilifika hatukujua, tulifananisha na ile stalk borer, tukifikiria ni stalk borer. Lakini wakati tulichunguza kwa undani, tuliona kumbe si hiyo. Na ikatushtua sana kwa sababu ilikuwa inaingia kwa roho ya mahindi, inaikula na inaishiaga kabisa, inakuwa unga unga. Sasa wakati ilifika ilitushtua, na tukaona vile nilikwambia, mimi chakula ile nadhamini sana ni mahindi. Nikaona sasa kama mahindi imevamiwa, mimi nitasurvive aje? Nikaona ni kama ni mwisho ya maisha yangu. Na kila mtu kwa kijiji alishtuka. Tukaanza kujiuliza tutafanya nini, na tukakuja pamoja. Sana sana ni wamama, unajua mama akiona chakula hakuna ile watoto watakula, anaanza kuwa na wasiwasi. Nasitaki nifaitike peke yangu. Kwa vijiji tuko na wakasa, tuko na nyumba 10. Sasa wakati watu walikuwa wakilia kwa kijiji, na au walipeleka ujumbe kwa chief na assistant chief, na wakati walipopata habari waliitisha baraza. Na wakati walipoitisha baraza, watu wananchi walienda kwa wingi, na wakaalika pia Ministry of Agriculture kwa huo mkutano. Na walipokuja walitueleza tuweze kutumia mbinu za kutumia madawa za duka za Agrovet. Na tulipojaribu hizo mbinu tukaona haitupeleki sawa. Dawa ni expensive, Fall Armyworm haziishi, zinaendelea tu kuangamiza mahindi. Tukasema hapana. Sisi kama wakulima itabidi tutafute mbinu zingine za kuangamiza Fall Armyworm. Hapo ndipo wakati tulika na tukafikiria zile mbinu wazee wetu wa kitambo walikuwa wakitumia. Hapo tukiwa watoto wadogo tulikuwa tunaona wazee wanachukua changarao, yani sand, wanachanganya na jifu. Na si jifu tu ya kawaida, ni jifu ile imetoka kwa mabaki ya maharagwe ama mabaki ya mahindi. Wanachanganya na changarao, alafu wanamwaga kwa roho ya mahindi zikuua wadudu. Sasa wakulima tuliamua tukatumia hizo mbinu pia kuangamiza Fall Armyworm. Hazikufaulu sana. Mahindi bado ilikuwa inaliwa na Fall Armyworm kwa rate ya juu sana. Ulikuwa unapata ikianza hapa, kesho iko kwa jirani, na unajua unaweza jikuta wewe unatumia hiyo mbinu na jirani atumii. Sasa ikafanya Fall Armyworm ikaendelea kuenea sana. Ndio watu wakawafaa wakakuja through the county government
kupitia kwa Ministry of Agriculture wakafikia wakulima wako na program inaitwa Global Action for Fall Armyworm. Hiyo walipo introduce hiyo Global Action for Fall Armyworm kwa wakulima ndio wakakuja na trainings kwa wakulima wakatutrain sasa kutumia different technologies ya kuangamiza fall armyworm. Moja wapo ikiwa botanical, ikiwa chemical na hiyo ITK pia tuliendelea nayo. Kwanza walichagua wakulima mashinani au wakulima walikuwa wanatoka kwa hizi vikundi ya FFS na wakawa sponsored wakapelekwa training na Food and Agriculture Organization walikuwa trained for 1 week na hao wakulima wenye walipelekwa training walirudi mashinani na kuwekwa kwa hizo vikundi za FFS na hao pia waliendelea kufunza wakulima. Kwa hiyo kikundi mzima tunajigawa mara nne kwa subgroups. Na kwa hizo subgroups kuna tuna set kitu inaitwa PTD. PTD ni participatory technology development. Ya kwamba tunataka tuone hizi mbinu nne tunazigawa kwa hizo subgroups nne. Sasa tukasema wacha tutumie group moja watafanya botanical, group ingine wafanye ITK, group ingine wafanye chemical na group ingine ifanye mechanical. Tulikuwa tunataka tujue which kind of chemical is most suitable for the reduction on fall armyworm in maize production. Mbinu yenye tulikuja tukagundua ni mbinu bora zaidi na kwa wakulima kwa hii area, tuliona hii botanical technology. Botanical tuliona ni rahisi kwa sababu zile vitu tunatumia zinapatikana kwa haraka kwa mkulima. Si vitu yenye ataenda dukani azinunue. Kitu cha pili, hiyo mixture baada ya kuitengeneza hata ukispray kwa mimea yako haina madhara yoyote. Hata usipojikinga kwa sababu unajua ukitumia zile kemikali za duka inatakikana uvae gloves, uvae overall, sijui ufanye nini. Na uenda mkulima ana hizo overalls, ana gloves. Sasa unapata ya kwamba ni kemikali, ndio ni chemical, lakini haina madhara yoyote kwa mwili ya mkulima. Zile kemikali yenye tulipewa hapo awali, tuliona ya kwamba tulikuwa tunaangamiza wadudu marafiki wa mkulima. Lakini wakati tulitumia botanical, tukaona ya kwamba tunahifadhi wadudu marafiki wa mkulima. Na hii ndio sababu tuliendelea pia na hii teknolojia ya botanical. Imetusaidia sana. Mimi binafsi na wamama wenzangu tulikuwa tunachemsha pombe. Wazee wanalewa, watoto wanaanza kuonjaonja kidogo, pesa maskari wanaenda nayo. Lakini wakati tulitoka huko, FAO ikatutrain, tukapata hii masomo, wamama wakarudi kwa kulima ya mahindi. Tunalima mahindi, tunafuga kuku, tunafanya kulima zingine, tunapata pesa, tunalipa school fees. Gender based violences zimeisha, zimepungua. Watoto wamesoma, wengine wako universities. Kuna wengine walikuwa wako na nyumba ya matope. Hata mimi ukiniona nafikiri unaweza ona nafanya ka extension kidogo kwa nyumba hapo mbele. Ni zile mafunzo yenye tunapata kwa FAO, mahindi unalima kidogo. Imebadilika, mimi nilikuwa sifanani vile nafanya na hivi. Hii ni kutokana na mafunzo nilipata FAO kwa FAO. Alafu Mama Gladys, wewe pia nimekupatia hii. Nimesema lita 5 kwa lita 20 ya maji. Na upige kwa shamba lako kesho asubuhi. Mimi mwenyewe nitakuja, tutasaidiana na wewe. Aya, asante.